đi. Mbona simu yangu napiga upokee? Una maana gani? Hata ukipokea ndo kwanza uongee. Una shida gani we? Kumbuka kwamba ulisha apa yale maumivu kuwa kando nami. Na kama kweli nina makosa usinipe maumivu na umiani. Tambua kweli siwezi lalami. Na uko mbali siwezi lalami. Bila kuongea na we mwanamie kama upo salama. Kama upo salama, naumia dali.